kushindwa kuiona. Thamani ya dhahabu huwa haipungui kwa kuisema vibaya au kwa kuitukana. Dhahabu haijisikii vibaya inaposemwa na wala haitafuti kujitetea kwa sauti inapotukanwa. Nguvu ya dhahabu iko kwenye kujitambua na kubakia kuwa ni dhahabu bila kujali nani kasema nini juu yake. Ili ubakie na nguvu ya kiwango cha dhahabu, lazima kwanza ujue wewe ni dhahabu. Usikubali maneno ya wanaotaka kukuonyesha uwezi au hufai ya kukatisha tamaa na kukurudisha nyuma. Hata kama hawaioni thamani yako, anza siku kwa kujiambia, mimi ni dhahabu, thamani yangu naijua. Mimi ni dhahabu, UFM, radio, thamani.